Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunashukuru tena, tunamshukuru Mungu wetu tena kutupa fursa nyingine ya kuweza kukutana siku ya leo, tuweze tena kuyaangalia maandiko. Na mara ya mwisho kabisa katika somo letu lililopita, ambapo tulikuwa na somo la ni nani atakaye kukaribisha mbinguni, na kumbuka mwishoni mwa lile somo niliahidi ya kwamba ningekuja kuzungumzia kuhusu Roho Mtakatifu na utendaji wake kanisani. Na katika lile somo la nani atakukaribisha mbinguni, kama mnakumbuka, tuliangalia ya kwamba injili ilipoanza kwenda, iligawanyika katika matawi makubwa mawili. Haya matawi yaligawanyika katika namna ya watu ambao walitumwa. Na wa kwanza alikuwa ni Petro, ambaye alitumwa kwa Wayahudi. Wayahudi wanaitwa watu waliotahiriwa. Kwa hiyo Biblia inasema Petro alipewa injili ya waliotahiriwa. Waliotahiriwa walikuwa ni wale watu wa uzao wa Abrahamu, kwa sababu ilikuwa kuingia katika uzao wa Abrahamu kuhesabika miongoni mwa Wayahudi kulikuwa unaingia kwa njia ya tohara. Tohara kabisa ya kimwili ilikuwa ikiwaingiza watu katika hiyo jamii ya Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi wanaitwa watu waliotahiriwa. Kwa hiyo Biblia inatuambia Petro alipewa injili ya waliotahiriwa. Lakini Paulo akapewa injili ya mataifa. Kwa hiyo kuna watu wawili ambao walitumwa duniani kwa ajili ya kuipeleka injili. Ndio maana tunasema, kwa hiyo injili iligawanyika katika mito miwili, kutoka katika jito kuu. Jito kuu la maji ya uzima ni Yesu Kristo, lakini akatoa mito miwili. Mto wa kwanza ulikuwa ni Petro, ambaye Petro alitumwa kwa waliotahiriwa, yani Wayahudi. Alafu Paulo akatumwa kwa hao watu wa mataifa. Mtu yote asiye Myahudi anahesabika kuwa mataifa, awe mzungu, muhindi, chochote kile, msomali, muafrika, mweusi, vyovyote vile atakavyokuwa, ili mradi si Myahudi, hahesabiki katika kundi la waliotahiriwa. Kwa hiyo injili yake, injili ya Petro ambayo inaenda kwa waliotahiriwa tu, maanake Wayahudi, haitaenda kwa huyu mtu. Kwa hiyo Paulo ndiye alitumwa kwa ajili yetu sisi, watu ambao ni watu tunaitwa watu wa mataifa. Na Paulo katika Wakorintho wa kwanza 3:10 anasema, kwa neema niliyopewa na Mungu, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, msingi naliuweka. Unaona, Paulo anasema ameitwa, alipewa kwa neema kuwa mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Tunasema wise master builder alikuwa ni Paulo. Kwa hiyo ni kama mtu akitaka kujenga nyumba yake anatafuta mhandisi, mkandarasi wa kuweza kusimamia ile nyumba. Kwa hiyo mkandarasi wa kiroho wa jengo la Yesu Kristo, kwa sababu kanisa linaitwa mwili wa Kristo, lakini kitu ambacho kilipaswa kijengwe, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hii ni kusema, kwa sababu tunasema kanisa ni mwili wa Kristo, ni kama vile Yesu alisema juu ya mwamba huu nitaujenga mwili wangu, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo. Lakini huo ni mwili wa Kristo ambao pia ni jengo takatifu, na mjenzi wa lile jengo anasema, Paulo anasema, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Unaona, kwa hivyo yeye ni mkuu wa wajenzi mwenye hekima, alipewa hiyo kazi ya kujenga. Kwa hiyo basi maana yake ni kwamba ukiondoa nyaraka za Paulo ndani ya Biblia, hutajua kanisa linaendeshwaje, kwa sababu hutajua nidhamu kanisani iweje. Hiki kinakaa wapi na hiki kinakaa wapi? Nani afanye nini na nani aishie kwenye mipaka gani? Hayo mambo yote yanayohusiana na hayo, namna ya kuendesha kanisa, hautapata namna ukiondoa nyaraka za Paulo. Hiyo ndio sababu inamfanya Paulo kuwa mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Kwa maneno mengine, Paulo ndio mkandarasi mkuu wa kanisa la Yesu Kristo. Na Petro alipewa injili kwa ajili ya waliotahiriwa, yani kanisa kwa upande wa Wayahudi, ambalo kipande hicho ambacho Petro anakihudumia pia kitakuja kuungana wakati wa mwishoni, kwa sababu Yesu alisema yeye hakutumwa isipokuwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea, lakini baadaye akasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili la Wayahudi. Kwa hiyo ataunganisha ili zizi la Paulo lije lichanganyike na zizi la Petro, na zizi la Paulo na zizi la Petro itakuwa zizi moja. Ndio anasema watakuwa zizi moja na mchungaji mmoja. Mchungaji mmoja Yesu Kristo, zizi lake litakuwa zizi lililochanganyikana, hawa walioletwa na jito la Paulo la Petro na hawa walioletwa na jito la Paulo. Kwa hiyo unaposoma Biblia unatakiwa uisome kwa makini, kwa sababu
Mahali popote pale ambapo utatofautiana na Paulo, kama we ni mtu wa mataifa, usitegemee kwamba utafanikiwa kuingia mbinguni, kwa sababu mbingu ina milango 12. Tumesoma hiyo katika kitabu cha Ufunuo sura 21. Mbingu ina milango 12. Ule Yerusalemu mpya. Na ile milango 12 ina, kwenye milango ile 12 kuna majina 12 ya kabila 12 za Israeli. Kwa hiyo wewe kama sio mmoja wapo wa zile kabila 12 za Israeli, hutapata pa kuingilia kwenye hiyo milango. Lakini anasema pia katika misingi yake kuna majina 12 ya wale mitume 12 wa mwanakondoo, ambapo kwenye mitume 12 wa mwanakondoo wao nao pia wote ni Wayahudi. Kwa hiyo bado hutapata mahali pa kuingilia. Lakini Mungu alijua, kwa sababu Yesu Kristo alisema kondoo wengine ninao na hao nao imenipasa kuwaleta, basi aliwaleta kupitia mlango wa nani? Huyu mtu ambaye ametumwa kwa mataifa, watu wasio watohara, ambaye ni Paulo. Na Paulo anatoka katika kabila ya Benyamini. Na hiyo kabila ya Benyamini itakuwa na jina lake pale kwenye mlango, na pia kwenye kizingiti kutakuwa na jina pale. Bila shaka sasa litakuwa ni jina la Paulo, ambaye alichukua mahali pa Matia, ambaye Matia walimchagua kisiasa, lakini Mungu alimkataa, badala yake akamuita Paulo kuja kuziba mahali pake. Kwa hiyo Paulo ndiye anayekuwa pale kwa ajili ya kukaribisha watu wa mataifa. Sasa ukiwa na fundisho lolote ile linalotofautiana na Paulo, usahau kabisa kabisa, futa kabisa kabisa habari ya kwenda mbinguni. Hiyo haikuhusu, kwa sababu utakwama kwa vyovyote. Huwezi kuingia pale. Na hilo ni jambo ambalo tuliliangalia kwa umakini, kwa maandiko, andiko kwa andiko. Sasa leo sitalirudia sana kwa kirefu hilo, lakini labda ukipenda, ukiangalia kwenye orodha ya video zetu hapa, utaona video inayosema nani atakukaribisha mbinguni. Nenda kaiangalie hiyo, itakusaidia kuweza kupata majibu. Sasa leo tunaingia na kitu kipya, kitu tofauti, ambacho nilikiahidi wakati ule kwamba tunataka tuzungumzie Roho Mtakatifu na utendaji wake kanisani, kwa sababu kuna sarakasi nyingi sana, mazingaombwe mengi sana, ujanja mwingi sana, utapeli mwingi sana, uongo mwingi sana. Yaani ni vurumai tupu katika eneo linaloitwa Roho Mtakatifu. Kwanza wakati mwingine watu hata wajui Roho Mtakatifu ni kitu gani. Lakini vurugu ziko nyingi sana katika hilo. Sasa kutoka katika hiyo, tutaanza kwanza na kusoma andiko, kwa sababu Roho Mtakatifu aliahidiwa na Yesu Kristo. Na Yesu alisema yeye asipoondoka huyo Roho hawezi kuja. Kwa hiyo yeye ndiye aliyeahidi ya kwamba Roho Mtakatifu angekuja kwa ajili ya kulisaidia kanisa, kuweza kuliongoza kanisa mpaka timilifu wa dahari, kama yeye alivyokuwa amesema. Tukisoma katika Matendo sura ya kwanza, ambayo litakuwa ni andiko letu la msingi, tutasoma kipande katika Matendo sura ya kwanza. Kwa mfano, ile Matendo sura ya kwanza mstari kuanzia wa 6 unasomeka hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Sasa unaona hawa walikuwa ni Wayahudi watupu, kwa hiyo walikuwa wanazungumza habari ya kurudishwa ufalme kwa Israeli. Hawakutaka habari ya kurudisha ufalme kwa mtu mwingine, ilikuwa kwa Israeli, kwa sababu Israeli wakati huu Yesu akiwepo walikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Walikuwa chini ya ukoloni wa Kirumi. Kwa hiyo wao wengi sana walimwazia Yesu kwamba akija pia angefanya mapinduzi ya kisiasa ili wafukuze Warumi, yeye aweze kutawala. Na kwa sababu alikuwa na mambo mengi, mojawapo mambo ambayo alikuwa anaweza kufanya ilikuwa ni hata kutengeneza mkate miwili, wakatengeneza maelfu ya watu wakala. Kwa hiyo kama huyo angeingia wizara ya chakula, ingekuwa ni nzuri sana, kwa sababu wakati wa njaa angekuwa tu anasema, kwani mna nini? Kama mna tikiti moja nini, mnahitaji vichache tu, mnakuza, pakizeni kwenye malori, sambazeni nchi nzima. Kwa hiyo waliona kama angewafaa sana, hata wakati ule alipokuwa amefanya huo muujiza, mnakumbuka, walitamani wamshike, wamfanye kuwa mfalme, kwa sababu waliona huyu atatatua shida zetu, hatutakuwa na njaa tena, hatutakuwa na matatizo, kwa sababu hata tukienda kwenda kuvua, yeye anakuja moja kwa moja, akiingia kwenye chombo, anasema tu, hata sehemu ambayo haina samaki, yeye anasema, nimesema mimi weka nyavu. Ukiweka nyavu, mnavua mpaka karibu chombo kizame kwenye maji. Waliona ya kwamba anawafaa sana kwa ajili ya mambo ya kiuchumi na maendeleo. Kwa hiyo walimuuliza, Bwana, sema, basi walipokutana wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu
si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini yani mstake kujua mengi sana, lakini mtapokea nguvu. Aliwaahidi watapokea kitu kinaitwa nguvu. Maana hawakuwa nayo, lakini watapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akisha kuja juu ya mtu, huyo mtu anapata kitu kinaitwa nguvu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa Roho Mtakatifu anakuja kwa ajili ya kuwafanya watu wawe mashahidi wa Yesu. Tuna mashahidi wa Yehova, wa Agano la Kale, jina la Mungu la zamani aliitwa Yehova. Kwa hiyo tunao watu wanajiita mashahidi wa Yehova, lakini hebu nisiingie huko niseme tu mimi ni mmoja wa mashahidi wa Yesu. Na wewe unapaswa uwe shahidi wa Yesu. Kila mtu anayejiita Mkristo kwa kweli ni shahidi wa Yesu. Kwa hiyo tunapaswa tuwe mashahidi wake, lakini sharti likiwa kwamba, kwa sababu kwenye Rumi 8 mstari wa 9 inasema asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Rumi 8:9, asiye na roho wa Kristo huyo si wake. Kwa hiyo ili uwe shahidi wake inakubidi uwe na roho wake ndani yake. Naam, sasa kabla sijasema mambo mengi, nitangulie tu kusema ya kwamba somo langu hili halilengi kumuudhi mtu yoyote. Nasema tu kile ninachoamini na naheshimu sana kile wewe unachoamini. Kama utatofautiana, itatokea tukatofautiana katika kile ninachokizungumzia, basi hebu ujue tu ya kwamba ndugu yako ninaheshimu sana hicho ulichonacho, lakini sina budi kusema na mimi kile ninachoamini, na hiyo ni uhuru wangu, na wewe una haki ya kutofautiana na mimi katika hali yoyote ile. Lakini hebu hata tukitofautiana tubakie kuonana kwamba ni ndugu. Naam, sasa mambo haya yanayohusiana na Roho Mtakatifu yamechezewa sana, na utakumbuka ya kwamba kama ambavyo tumesema hapa, Yesu aliwaahidi ya kwamba wangempokea, walipaswa wakae Yerusalemu. Kama tungeendelea kusoma katika ile andiko, katika hii sura ya kwanza ya Matendo, waliambiwa warudi waende Yerusalemu wakae. Nasema wakaenda wakapanda gorofani, wakakaa gorofani kusubiri hiyo ahadi ya Mungu, hiyo siku ambayo Roho Mtakatifu, hiyo nguvu ingaliwajilia ili wapate nguvu. Roho Mtakatifu angewajilia ili wapate nguvu. Sasa kwa hivyo kwenye Matendo sura ya pili tunaona hiyo ilikuwa ni siku inaitwa siku ya Pentekoste, siku 10 baada ya Yesu kupaa. Maanake siku ya 50 kutoka kifo chake, kwa sababu hapa katika sura ya kwanza mstari huu wa pili unasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake kwamba yuhai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa siku 40 baadaye akapaa, na baada ya kupaa siku 10 baadaye, ikiwa siku ya 50 Pentekoste, alirudi katika hali ya roho. Yesu Kristo yule yule akarudi katika hali ya Roho Mtakatifu, akatua juu ya, akajigawa juu ya vichwa vya wale watu 120 ambao walikuwa kule juu gorofani. Sasa mstari wa kwanza wa sura ya pili mpaka mstari wa 4 tutaweka kama msingi mwingine hapo, sehemu nyingine ya maandiko yetu ya msingi. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Unaona, kwa hiyo Roho Mtakatifu akashuka hiyo siku ya 50, siku ya Pentekoste. Na aliposhuka, Biblia inasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Baada ya ile andiko hapa ndio tunataka sasa kuangalia hizi sarakasi ambazo zipo, kwa sababu
tunafahamu kuna watu wengi sana ambao wanaamini, na hasa niseme hili ni fundisho kuu la idadi kubwa sana ya Wapentekoste, kwamba baada ya Roho Mtakatifu kushuka tena kama alivyoshuka miaka 2000 iliyopita kule Yerusalemu, alishuka tena katika mtaa wa Azusa, nasema Azusa Street kule Los Angeles Marekani. Roho Mtakatifu aliposhuka tena, tangu baada ya hapo, kwa sababu aliposhuka, moja ya ishara ambazo watu walikuwa nazo ilikuwa ni kunena kwa lugha. Wakajenga fundisho juu ya tukio hilo, ya kwamba ishara au ushahidi wa uhakika kwamba mtu ana Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Kwa hivyo ikawa kwamba ili tuseme ya kwamba we una Roho Mtakatifu, basi inakupasa unene kwa lugha. Na hapa tumesoma kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Lakini kuna jambo la kuliangalia hapo, ndio maana nikasema hapa kuna sarakasi. Kwa sababu ya kudai ya kwamba huko kunena kwa lugha ndiko ushahidi ya kwamba mtu ana Roho Mtakatifu, nimesema fundisho likajengwa, fundisho wa Pentecoste, wengi wakajenga fundisho lao juu ya kitu hicho, kwamba ili uhesabiwe ya kwamba umepokea Roho Mtakatifu na kubidi unene kwa lugha. Nakumbuka siku za kwanza, miaka hiyo nikiwa bado kijana kabisa, tulikuwa tunaenda makanisani na tunaambiwa wangapi wanataka kuja kumpokea Roho Mtakatifu, tunaletwa mbele. Baada ya kuletwa mbele pale, tunaambiwa tuseme upesi, Asante Yesu, ongeza speed. Asante Yesu. Ulimi ukichanganyika, unaambiwa, ukianza kusema, sema tayari, wewe umepokea tayari. Baadaye tukaja kugundua ya kwamba hata ukiambiwa, ukitakiwa useme naenda sokoni, bado ni yale ulimi utajichanganya. Wewe sema chochote, sema navaa shati, bado utakuja tu mahali hapo. Kwa hivyo hizo ndizo ninazoita sarakasi, na tulikuwa tukifanya hivyo na kudanganywa tuna Roho Mtakatifu. Lakini hakuna mahali popote panaposema ya kwamba ile siku ya Pentecoste wote waliposhuka kutoka gorofani, Petro akawaambia kila mmoja aanze kusema upesi, asante Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Badala yake ile roho kule kunena kwao kwa lugha kulikuwa ni automatic. Na si hivyo tu, hebu tuende mbali zaidi tuone kunena kwenye kwa lugha kwa hapa hakukuwa orabashandara kataraba kusindaraba shore ere tekeba, hiyo ambayo siku hizi tunasikia kila mmoja rabarakoshori na barakushinda horia na mambo mengi ya namna hiyo. Haikuwa hiyo, hata iliyoko hapa haikuwa hiyo. Kwa hivyo hii kitu kinasumbua sana. Nimeona hili wimbi limetoka kwa Wapentekoste, na kwa sababu ni wimbi lenye nguvu likazoa kwa watu wengine, hata kwa hayo makanisa ambayo wanaita mainstream, hayo makanisa makubwa ya kale, hayo yote na mpaka leo, wote hakuna aliyesazwa, wote humo makanisani mwenu mna watu wa rababakoshi sindarabakuria ambao hawaelewi hata wanazungumza nini, wala nyie mnaowasikia mjui ni nini. Hizo ndizo tunaita sarakasi na vibweka na mazingaombwe yaliyoingizwa yakisingiziwa ni Roho Mtakatifu. Na hapa nilitahadharisha nikasema usikasirike, univumilie, kwa sababu nina haki ya kusema vile ninavyotazama jambo. Na mwisho wa siku, bila shaka, kama Mungu amekujalia neema, kwa neema yake utakubaliana na mimi ya kwamba haya mambo ni mauzauza, ni janja ya watu, na tutaenda tutaona tu vizuri. Sasa mstari wa 5 kwanza unasema hivi: na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wa taua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Waliokuwa pale wa mataifa, kila taifa kutoka chini ya mbingu, waliwasikia wale watu 120 wakisema kila mmoja kwa lugha yake. Yaani maana yake kama ulikuwepo pale Mnyamwezi, ungesikia Kinyamwezi, Msambaa ungesikia Mgoshi ungesikia pale. Mosie ungesikia, wangezungumza pale Kisambaa, vyote vingekuwepo. Wahaya pale wangesikia iwe wote nani, kila mtu angekuwepo pale angesikia ya kwake. Ulikuwa unasikia kwa lugha yako mwenyewe. Ndipo Biblia inasema na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua,
watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote wakastaajabu wakiambiana, tazama, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi kwa waongofu, Wakrete na Waarabu. Wallahu akibar. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote wakaingiwa na shaka wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Hii ndilo lililotokea siku ya Pentekoste. Kwa ukituambia kwamba, kwa sababu Roho Mtakatifu aliposhuka mara ya kwanza ilikuwa Pentekoste, na aliposhuka watu walinena kwa lugha, lakini walinena kwa lugha zinazoeleweka. Wale waliokuwepo kila mmoja alisikia kwa lugha yake mwenyewe. Haikuwa sindaraba kuria wala rababa koshi ya rabatindiria keria bila nani. Sijui anasema mtu mmoja anapenda kusema kenta bila keria. Kenta bila keria, kenta bila keria. Lakini haikuwa hiyo. Walinena kwa lugha ambazo zilieleweka vizuri sana. Sasa hiki ndicho kitu ambacho tunakiona pale mwanzo. Lakini sitaki, najua wazo ambalo baadhi yenu mmeanza kulipata. Mnasema tukiisoma katika kitabu cha Wakorinto, kinanena pia kuhusu watu kunena lugha kwa lugha fulani na kufasiri. Kwa hiyo je, hiki unachokisema ni nini? Nafahamu vizuri sana ya kwamba kunena kwa lugha kuna namna mbili. Na moja maarufu iliyofanyika, ambayo ni ya kwanza kabisa iliyofanyika tu Roho Mtakatifu aliposhuka, ni kusema kwa lugha ambazo ni zile zile tunazozitumia. Wale wa Galilaya walinena Kigalilaya, lakini aliyesikia alisikia kwa lugha yake matendo makuu ya Mungu. Lakini tukienda kwenye Wakorinto wa kwanza, labda tuanze pale. Tunaweza kwenda kwenye Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 13, labda sura ya 13 itatupa picha fulani. Sura ya 13, Paulo yule tuliyesema kwamba ni mkuu wa wajenzi mwenye hekima, aliyetupa utaratibu wa kanisa, yule mtu ambaye pasipo yeye hujui kanisa uendesheje, yule mtu ambaye Yesu alimwamini kumjengea mwili wake mwenyewe, mwili wa siri wa Kristo. Kanisa ni mwili wa siri wa Kristo, lakini mjenzi ni Paulo, naye aliujenga kwa neno la Mungu. Ndipo anasema Paulo kwenye sura ya 13 mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kwa hiyo kunena kwa lugha, bado kunena kwa lugha hakumfanyi mtu akubalike na Mungu, hakutupi tofauti yoyote. Manake ni kwamba mtu ambaye hata hivyo ataenda kuzimu anaweza kanena kwa lugha. Kwa sababu Paulo anasema kunena tu kwa lugha, iwe ni za wanadamu zile tulizoziona kwenye matendo sura ya pili, ama ziwe ni lugha za malaika, bado haikufanyi chochote. Inasema hapa ya kwamba unaweza kuwa tu shaba na upatu, yani unaweza kuwa ni upatu shaba na upatu uvumao. Yani maana yake huna lolote, kama huna nini? Upendo. Na upendo ni nini? Mungu ni upendo. Mungu mwenyewe awe ndani yako. Kama Mungu hakuna ndani yako, wewe utakuwa shaba na upatu uvumao. Hiyo ni kusema, kwa sababu Mungu ndio upendo wenyewe, hiyo ni kusema mtu anaweza kanena kwa lugha bila kuwa na Mungu ndani yake. Mtu anaweza kanena kwa lugha bila kuwa na upendo. Anaweza kanena kwa lugha akitoka ana kinyongo na watu, ana chuki na watu, anasengenya, mzinzi, muhuni, anaweza kanena kwa lugha. Kwa kunena kwa lugha si ushahidi wa wokovu, wala si ushahidi wa kuwa na Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Paulo hapa.
kwamba unaweza ukahesabika tu kama shamba la upatu uvumao tu, huna lolote. Kunena kwako kwa lugha ziwe ni za malaika, ziwe wanawaza wanadamu, bado unaweza ukawa muhuni tu, na muhuni hana Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu hasa hatumpimi kwa kunena kwa lugha. Lakini kunena kwa lugha ni moja wapo ya karama za Roho Mtakatifu. Sasa tutakuja tuone ya kwamba kumbe unaweza ukawa na karama ya Roho Mtakatifu bila Roho Mtakatifu. Unawezaje? Unawezaje? Unajiuliza, he? Sasa utakuwaje na karama ya Roho Mtakatifu bila Roho Mtakatifu? Ngoja nikuonyeshe. Yesu aliwaambia wakae kwenye chumba cha juu kule gorofani, wasubiri Roho aje. Roho Mtakatifu akaja, sio? Lakini kabla hata huyo Yesu na Yesu alisema bila yeye kuondoka Roho Mtakatifu haji. Yesu angali hapa duniani, alikuwa anawapa watu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye lazima tujiulize, huyu ni yupi? Na yule Yesu aliyewaambia wakamgoje gorofani ni yupi? Hebu tusome maandiko ili tusirukeruke. Yohana sura 20. Yohana sura 20 itatupa picha hapo kujua ya kwamba mtu anaweza akanena kwa lugha, mtu anaweza hata akafanya muujiza, anaweza akaponya wagonjwa, akaombea wagonjwa wakapona, na bado asiwe na Roho Mtakatifu. Ndio sababu tuna wahuni wengi sana wanauza chumvi, wanauza michanga, wanauza kokoto, wanauza nywele na kucha, wanawaambia mlete nywele na kucha na nini, wapo hapo. Na wagonjwa wenu bado wanaweza wakatoka wamepona. Alafu mnajiuliza hicho ni nini sasa, kama sio mtu wa Mungu, mbona basi alipona, shangazi yangu alipona? Hiyo sio sababu. Kuna vitu viwili. Kuna kuwa na Roho Mtakatifu, ambaye kwa kweli kuwa na Roho Mtakatifu ndio kuwa na upendo wa Mungu ndani yako. Na kuna kitu kinaitwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na hapo ndiko chenga ilikokaa. Watu wengine wamevuviwa tu Roho Mtakatifu, hawana Roho Mtakatifu. Na kuna watu wana Roho Mtakatifu ndani yao. Sasa Yohana hii sura ya 20, hebu tusome mstari ule wa kuanzia mstari wa 19. Inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, hapa sasa kumbuka, sio siku ya Pentekoste hii. Akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Walipewa haya mamlaka kabisa ya kuweza hata kwenda na kuwaelekeza watu namna ya kupata ondoleo la dhambi. Unaona? Lakini hata hivyo aliwavuvia tu. Kwa hiyo kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu na kuna kuwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, ni mambo mawili tofauti. Hiyo ndio sababu tunaona watu wengi sana wanaweza kufanya matendo ambayo kwa kweli yalipaswa ya, ni matendo mmoja wapo ambayo Roho Mtakatifu hufanya. Kwa mfano kunena kwa lugha na vitu kama hivyo, na mambo ya kuponya wagonjwa na kadhalika, kuombea, kutoa unabii ukawa kweli na mambo kama hayo, na ukasahau kwamba hao watu wanaweza wakawa wamevuviwa tu. Na Yesu aliahidi, alisema ya kwamba siku ile wengi watakuja kwangu wataniambia, je, hatukutoa pepo kwa jina lako? Hatukufanya unabii kwa jina lako? Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Yesu hakuwakatalia, lakini akasema, ondokeni kwangu ninyi mtendao uovu, sikuwajua ninyi kamwe. Aliwakataa ingawa waliyafanya hayo yote. Yesu aliwakataa. Anasema atawakataa. Sasa walikuwa na nini? Walitumia jina lake, walitumia mamlaka yake, walitumia vitu vyote. Hawa ni watu waliokuwa wamevuviwa, lakini hawakuwa na Roho Mtakatifu. Vema, sasa tunaendelea pale katika Wakorinto wa kwanza, hiyo sura ya
13 tumeona, nijapo sema kwa lugha za wanadamu na za malaika kama sina upendo, kwa hiyo tunagundua ya kwamba kuna lugha mbili. Kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za malaika. Kwa hizi lugha za malaika kwa kweli ni maneno yasiyoweza kufahamika. Na haya yanaponenwa ili sasa tujue ya kwamba wewe unayesema una Roho Mtakatifu ndani, yatapatana na maelekezo ya mkuu wa wajenzi mwenye hekima, maelekezo ya Paulo kwamba haya unaponena kwa lugha inakuwaje. Kwa lazima utafata utaratibu ndio tunajua una Roho Mtakatifu. Kama unapingana na huyu Paulo, tunajua ulichonacho sio huyo, sio Roho Mtakatifu, wewe una kitu, una roho nyingine. Sasa tunaenda polepole. Tunaona hapa kwamba sura ya 14. Sura ya 14 Paulo anasema hivi: ufuateni upendo, anasisitiza zaidi upendo, na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Mpate kuhutubu. Kuhutubu ni kusema waziwazi. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye. Kwa hiyo ukinena kwa lugha ya kweli kabisa, ya kweli kabisa, sio sindarabakuri ambayo kila mtu anasema, na tukiwauliza mpaka leo huo msamiati hawajawahi kutuambia sindarabakuri ya maana yake ni nini. Na ukiwa hata leo tuwaulize, kamuulize mtu akishasema sindarabakuri ya kuambia inamaanisha nini? Hamna. Kwa hiyo kunena kwa lugha halisi kupo. Kuna kunena kwa lugha kwa kweli kabisa halisi kupo. Na nasema mtu anayesema, anayenena hiyo kwa lugha hasi, yeye asema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Ananena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Huo ndio upendo. Unawajenga watu, unawafariji, unawatia moyo. Hiyo ndio kazi ya upendo. Ukishakuta hakuna kunena kwako kwa lugha, hakufariji, hakujengi, hakutii moyo, maana mwenzio haelewi. Haelewi wewe unaongea vitu gani, kwa hiyo hawezi kufarijika, hawezi kutiwa moyo, wala hawezi kujengwa. Ujue wewe una shida, huna upendo ndani yako. Kwa maneno mengine, huna Mungu ndani. Kama hayo unayafanya tu, unafanyia hadharani mahali ambapo haimpi mtu faida yoyote. Badala ingekuwa kama wakati ni jambo la kwako wewe peke yako na Mungu. Hebu niendelee. Anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Na mtu anayejijenga kibinafsi ana upendo. Upendo huwa ni kwa ajili ya mtu mwingine. Upendo ni jambo unalomfanyia mtu mwingine, sio la kwako binafsi. Huyu anajijenga nafsi yake, ni mbinafsi huyu mtu. Bali ahutubuye ulijenga kanisa. Kwa hiyo Paulo anataka kukuambia kwamba kuhutubu ni faida. Na yeye akiwa mjenzi anaelekeza namna ya kujenga. Mstari wa 5 anasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Kwa kweli mimi Paulo, mkuu wa wajenzi mwenye hekima, nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Lakini zaidi sana ninachotaka zaidi, mpate kuhutubu. Yaani mseme waziwazi. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Kumbe huyu mtu anayesema waziwazi mbele za Mungu ni mkuu kuliko mtu aliyenena kwa lugha. Hapo tunadanganyana hapa. Oh, wewe kama hujanena kwa lugha, wewe una Roho Mtakatifu, wewe hujaokoka. Uongo. Uongo. Anenaye huyu anayehutubu ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Kunena kwa lugha ndio karama ya chini ndogo kuliko zote katika zile karama 9. Na anasema hivi, isipokuwa afasiri, yani kama anataka atupe tafsiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa, kwa sababu lengo ni upendo. Upendo ni kujengana. Kama unataka leta tafsiri, kama huna tafsiri funga. Sikiliza, Paulo atasema mwenye misi na haja kumnyamazisha huyu, atanyamazishwa na huyu ambaye kumbuka ndiye mwenye mlango kule mbinguni. Usisahau hilo. Anasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, Paulo anauliza, nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo. Kama nikileta nielezee ufunuo, au kwa njia ya elimu niwaambie, niwaelimishe mambo fulani, au kwa njia ya hotuba niwahutubie kitu fulani, au kwa njia ya fundisho nilete fundisho fulani. Hayo ndio mambo yanayojenga. Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi. Yaani Paulo akafika sehemu
anasema hata vitu ambavyo havina uhai kabisa, kwa mfano filimbi, anasema ikiwa ni kinubi au kinubi visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Yaani maana yake ni kwamba Paulo anataka kuonyesha mtu anayenena kwa lugha bila sisi kupata tafsiri, thamani yake ni chini ya filimbi na kinubi mbele za Mungu. Yaani ukipewa filimbi, ukapewa na huyo mtu, chukua filimbi. Kwa sababu filimbi unaweza ukapiga wimbo ukaeleweka. He? Okay, anaendelea anasema hivi. Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Kwa sababu vita huwa ilikuwa inapigwa baragumu kwa mtindo fulani. Wanajua hii ni ya vita. Hata jeshini, wale mliokuwa jeshini au namna hiyo, kuna mlio fulani ukipigwa unajua huu tunaenda kwenye paredi. Ukipigwa mlio fulani unasema huu ni wa chakula. Pigwa mlio fulani unasema hii ni hatari. Unaona? Kwa hiyo manake anaonyesha ya kwamba hivi vyombo hivi vinavyosaidia kutoa taarifa kwa watu, filimbi, vinubi, baragumu, kuna filimbi ile ya kuvitia mwizi, kipigwa pipi, watu wanaelewa huko kuna mwizi. Ile filimbi ina thamani zaidi kuliko mtu wa sindarabakuria asiye tuambia sindarabakuria inamaanisha nini. Bora ukaenda ukanunua kipenga au vuvuzela. Bora vuvuzela utajua kwamba kuna timu imefunga. Mstari wa 9 unasema vivyo hivyo na ninyi. Paulo anaigeuza, yani baada ya filimbi za turudi kwenu, tuwalinganishe na filimbi na vinubi. Vivyo hivyo na ninyi, msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Kwa Paulo anatuambia hori arabatara bashinda rabakuria sanda funza rabashere, ni kunena hewani, ni kupoteza muda wa watu. Lakini tunaendelea, hatuna hata haraka, pole pole. Anasema hivi, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Duniani kuna sauti nyingi, lakini zote zina maana. Hii ya kwenu isiyo na maana mnatoa wapi? Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Kwa hiyo Paulo anasema kama mtu yeyote anatoa sauti fulani, alafu wewe ile sauti huelewi, maana ni kwamba yeye anakuwa kwako mjinga, na wewe unakuwa kwake mjinga. Kwa hiyo ukikaa mahali ambapo mwenzio anakunenea kwa lugha bila tafsiri, maana yake ni kwamba anayekaa pale pembeni anasema lile ni kundi la watu wawili, ambayo mmoja anamwambia mwenzie mjinga wewe, na wewe sema mjinga mwenyewe. Ndio tafsiri yake kwa hiki Paulo anachosema hapa, ni kuitana wajinga bila sababu. Eh? Anasema hivyo. Basi nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Sasa kwa nini tufanyane wajinga bila sababu? Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za roho. Si mnatamani sana kuwa watu wenye karama za roho? Takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo, ili kulijenga kanisa. Lengo liwe ni kulijenga. Huyu anasisitiza kujenga kwa sababu ni mkuu wa wajenzi. Na hauwezi kujenga bila upendo. Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Yaani kama wewe unanenaga kwa lugha, stopisha kunena kwa lugha. Nenda katika kafunge na kuomba mpaka ujue kutafsiri hicho unachotuambiaga. Na we mwenyewe nafsi yako inakusuta kwamba unasemaga na babakoshi na ujui unamaanisha nini. Na hujawahi kuomba kwamba usaidiwe ujui unamaanishaga nini. Na kwa sababu hiyo unatufanya sisi wajinga, na sisi tunakuambia na we mjinga pia. Ndio ilivyo, yani ni kwamba ni mjinga kwa mjinga. Na hamna zaidi hapo. Paulo anasema, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Yaani mtu anayenena kwa lugha ya kweli kabisa, akili zinakuwa hazipo, aelewi. Ni jambo la rohoni, ni roho kwa roho tu. Okay. Imekuwaje basi? Anasema nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho,
Tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana, wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga, ataitikaje amina baada ya kushukuru, baada ya kushukuru kwako akiwa hajui usemayo? Mtu hajui ulichosema, au unasema turo kasandara katara oshindolo kototoro, aseme amen. Hajui. Maana ni kweli, wewe washukuru vema, bali ule mwingine ajengwi. Tunasema amina kwenye kitu kinachotujenga. Na mshukuru Mungu ya kuwa na nena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Maka wasi wakasema, we ni kwa sababu tumekuzidi. Asema na wazidi wote. Asema lakini katika kanisa. Sasa hapo ndio tushike vizuri. Ni katika kanisa. Kama unataka kunena kwa lugha, jifungie kwenye chumba chako. Shandaraizi mpaka kesho kutwa. Hatuta kukataza. Lakini kisha kuwa kwenye kanisa, usituletee sisi mambo yasiyoeleweka. Kushandaraizi wenda kajifungia kwenye chumba, kaa hapo wiki nzima. Weo, rama, tere kasandanda, te, pepere kashandolobo, tere. Endelea tu wiki nzima, siya hatuna tatizo na wewe. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano, matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine, maneno matano yatakayo kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Kwa hiyo maneno matano ambayo yanaeleweka yana thamani kuliko sindarabakuri ya 10,000. Sasa kwa nini wewe unataka kupata hasara? Kwa unataka kutumia nguvu kubwa kwa kitu ambacho faida ni ndogo. Okay. Paulo anasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu. Lakini katika uovu mgeuzo watoto wachanga, bali katika akili zenu mkae watu wazima. Huu ni uovu Paulo anamaanisha. Hii mambo ya kunena bila tafsiri ni uovu. Imeandikwa katika Torati, nitasema kwa na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Usifikiri kwamba eti ukimnenea mtu kwa lugha ndio watakusikia. Basi hizi mstari wa 22 ni muhimu kweli kweli. Muhimu sana. Kwa sababu Paulo anaweka wazi sasa, anasema, basi hizi lugha, hizo lugha ambazo ni lugha za malaika, lugha zisizofahamika. Basi hizi lugha ni ishara. Si kwao waaminio. Sio kwao waaminio. Hizo lugha ni ishara, lakini ishara hiyo sio kwa ajili ya wanaoamini neno. Sio kwa ajili ya wanaomwamini Mungu. Bali kwao wasioamini. Yaani wasioamini ndio wananenewa kwa lugha. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Kwa sasa inakuwaje kwamba lugha iwe kwa ajili ya wasioamini? Kama Paulo atafafanua hapa kwamba wasioamini wakiingia kanisani, akainuka mtu kweli akasema kwa lugha isiyoeleweka, afu akainuka mwingine akatoa tafsiri, na ile tafsiri inazungumzia maisha ya huyo mgeni aliyekuja pale, yule mgeni atasema, aisee, watu sio mchezo. Huyo mmoja alianza kuongea kwa lugha zisizoeleweka, mara ikaja tafsiri ya ile lugha isiyoeleweka. Hawa watu ina maana wana kitu cha kimbinguni kiko katikati yao. Umeona? Kwa hiyo imelenga wasioamini. Maana yake ni kwamba tukikutanika kundi la watu 300, kama wote ni waaminio, usitarajie kusikia tukinena kwa lugha. Si hivyo? Kama ni kwa ajili ya wasioamini, na sisi wote tunaamini kunena kwa lugha. Yaani usitushangae, usiingie kanisani kwetu ukakuta ibada yote hatujanena kwa lugha, ukasema hawa hawajaokoka, hawana roho. Kwa sababu tangu ulikujaga kwetu, ibadani kwetu, ukukuta sisi tunanena kwa lugha, ukafikiri ukasema hawa hawana roho, Mungu mbona waneni kwa lugha? Sikiliza nikwambie, hizi lugha ni kwa ajili ya wasioamini. Alafu sio sisi tunaozicontrol, yani sio sisi tunaoamua. Kwa sababu jamani, sasa leo tumetembelewa na wasioamini watano, tujipange kunena. Hapana, unaweza ukaona kwamba waliowatembelea ni wasioamini, kumbe ni waaminio. Ila wanaamini, ila tu labda hawajui hayo mnayoyajua, watajifunza. Lakini Mungu akiwaangalia, naona hawa ni watu wanaoamini. Hebu wapate maneno ya waziwazi. Hilo la kwanza. Kila pili, wanaweza kawepo pale watu ambao hata hivyo Mungu ana ashaona kwamba hata wangenenewa kwa lugha hawana faida yoyote. Hawataamini chochote. Kwa hiyo hamna haja ya kunena kwa lugha.
acha watoke hapo waambiwe maneno ya wakwaze waishie. Unaona? Kwa hiyo kunena kwa lugha ni jambo ambalo ni lazima tuliangalie kama tu mwalimu wa mataifa katika imani na kweli Paulo anavyotuelekeza. Anasema basi hizi lugha ni ishara si kwa waaminio bali kwa wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili ya wasioamini bali kwa ajili yao waaminio. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga. Na hii ndio inafanyika kwenye makanisa mengi. Unaingia kanisa lote, jamani sasa tuingie kwenye maombi. Dakika mbili. Oroshendere katarabakoshe bebe bere bo puru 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 pere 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 wote. Paulo anasema wakiingia wajinga, watu wajinga au wasioamini, hawatasema ya kwamba mna wazimu. Sasa nyie walokole mkiitwa kwamba nyinyi vichwa vyenu vina yani akili zenu haziko sawa, mkiitwa vichaa, kwa nini mnakasirika? Ni kwa sababu kuna andiko hapa. Mnaonekana kama kuna upungufu kidogo wa akili, kwa sababu kuna kitu kiko hapa kiko wazi. Na ni mambo ya matatizo ya kujitakia, baadaye mseme oh mnakufuru roho, mnakufuru, wamekufuru wapi? Anasema hawatasema ya kwamba mna wazimu. Mstari wa 24, lakini wote wakihutubu. Yaani kama wote mkisema maneno yanayoeleweka. Kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga. Abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Basi ndugu, imekuwaje mkutanikapo pamoja, kila mmoja na zaburi, anafundishwa na ufunuo, ana lugha na tafsiri? Hiyo ndio inavyotakiwa. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama kuna chochote kinafanyika kati ya hayo tuliyotaja hapo juu, yani zaburi iwe fundisho, iwe ufunuo, iwe lugha, iwe tafsiri, vyote vifanyike kwa lengo la kujenga. Maana uwasaidie wengine waelewe ni nini unachozungumzia, ili umjenge huyo mtu. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu. Paulo akaweka na utaratibu sasa. Ukivuka, maana ukiingia kwenye kanisa lolote wakinena kwa lugha, wawili au watatu. Wakishanena wawili, wakafika watatu. Akiongezeka wanne, pepo. Akiongezeka wanne tu. Ujue akiongezeka wanne. Maimuna, sijui mapepo gani wana majina hivi. Kibwengo. Wanne kibwengo. Watatu walau tunasikilizia. Wanne kibwengo. Sasa vipi kundi zima watu 3000? Kororojoro. Tuendelee. Mstari wa 27. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu na mmoja afasiri. Sio kwa pamoja, mpaka hata tusikilizani mimi nacho. Ukianza raba hapa, mwenzio akianza reke, mmoja wapo afunge mdomo. Tusikilize mmoja kwanza. Na mmoja huyo akimaliza itoke tafsiri, tumalizane naye. Ndio ainuke mwingine. Haya mambo ya kuvurugana tumechoka nayo. Lakini nyie kama mnapenda kuendelea, mnaendelea tu. Lakini ndio nilisema kuna mazingaombwe mengi, sarakasi, vurugu kwenye mambo yanayoitwa eti utendaji wa Roho Mtakatifu kanisani. Okay. Zamu kwanza. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri. Na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena. Yaani ili mradi ni kanisani, nenda kamuulize Mungu hivi. Hii rababakoshi nimetoa wapi? Nyamaza, nenda kamuulize Mungu upya. Ilikuwa kwaje nikaja na rababakoshi ambayo haina tafsiri? Siku hizi unashangaa hata mhubiri amesimama. Ana yeye mwenye horoba sandaraba. Alafu anaenda. Lele kashandarata. Anaendelea. Hamna tafsiri, hamna nini. Mstari wa 29. Na manabii, kama wanataka kutoa unabii, wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Kama wanataka kutoa unabii, mwisho wawili au watatu, nao zamu kwa zamu. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Yaani kama kulikuwa katika utaratibu wote huu, anapoanza mmoja, ukiona mwenzio kainuka, wewe funga mdomo.
mwache wa pili aendelee tuone kama yeye ana cha Mungu au vipi. Iwe ni kwenye unabii, iwe ni kwenye kunena kwa lugha. Umeona? Iwe ni kwenye unabii, iwe ni kwenye kunena kwa lugha. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Maki mnaweza mkapeana nafasi jamani, hapa sasa hebu tunene kila mmoja, hebu na atoe apewe nafasi azungumze kitu watu wapate kujengwa. Na roho za manabii huwatii manabii. Na roho za manabii huwatii manabii. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Yaani Paulo ana kwenye hilo swala, kumbuka Paulo ambaye Yesu alimvuvia, alimchagua, akamfanya kuwa mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Anajua siri iliyoko kwenye haya mambo, kwamba hii mambo ya kunena kwa lugha akisingiziwa Roho Mtakatifu itafika sehemu itageuka kama mchafuko wa Babeli. Sababu Babeli ndio tulikosikia mchafuko wa kwanza, na mchafuko ule ulikuwa mchafuko wa lugha. Walichafuliwa lugha, na huku mambo ya lugha huku nako kuna Babeli nyingine, mchafuko wa lugha. Sasa ndio hizi tunazoona hizi. Na watu hawajui kama wako ndani ya Babeli tayari. Anasema na roho za manabii huwatii manabii. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Makanisa yote ya watakatifu yana adabu. Haya makanisa unaona yanaenda kimachafuko machafuko, kibabeli babeli, ya kuchafua lugha mpaka mnatoka hapa mjui mwenzio uelewi alisema nini. Maana Paulo alisema na kufanya mjinga na wewe mjinga. Unatoka kanisa la kuitana wajinga, ni babeli tupu, ni mchafuko, sio makanisa ya watakatifu. Anasema bali kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Naona hii ndio utendaji wa Roho Mtakatifu kanisani. Amen. Na kwenye huu utendaji mkuu, utendaji wa Roho Mtakatifu kanisani, ndio una mambo mengi sasa. Unaingiza taratibu za ibada, nafasi za wanawake kanisani. Kama tunataka kuwa na maskofu, ambao maskofu ni mwangalizi, Paulo anatuelekeza, anasema awe mume wa mke mmoja. Sio awe mke wa mume mmoja, mume wa mke mmoja. Tuna utaratibu kwa sababu Kristo, Mungu, anasema kichwa cha Kristo ni Mungu. Na kichwa cha mwanamume ni Kristo. Na kichwa cha mwanamke ni mumewe. Kwa hiyo kuna utaratibu hapo. Unaona? Mume ni kichwa cha mkewe. Kwa hiyo kanisa ni mfano wa mume na mke. Kwa hiyo kanisani mwanaume ndiye anayepaswa kuwa kiongozi, kama tu vile ambavyo anakuwa kiongozi nyumbani. Sasa hilo watu wanaweza wakafanya siasa zozote wanazoweza wakafanya, na wakasema chochote wanachoweza wakasema, lakini tunaporudi hapa kwa Paulo, labda Mungu akitujalia tunaweza siku moja tukaja na hilo somo jingine la namna ya kujipanga katika huduma kanisani. Lakini ningependa labda niishie mahali fulani. Na hapo mahali ambapo nataka kuishia, niishie mahali ambapo ni hapa kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Labda niishie hapo kwa sababu ili kujibu baadhi ya maswali ambayo najua yatazuka kutokana na hili tunalozungumza kuhusu sarakasi za kile kinachosingiziwa kuwa Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12, Paulo akizungumzia kuhusu hiyo, mstari kuanzia wa 4 kwa mfano, anasema basi pana tofauti za karama, na kunena kwa lugha ni mojawapo ya karama za Roho Mtakatifu. Kwa kuna watu wenye Roho Mtakatifu kwa karama. Lakini pia kutafsiri hiyo lugha ya kiroho ya kimalaika, nayo ni karama nyingine. Kwa hiyo ni karama mbili tofauti. Anayenena kwa lugha ni karama tofauti, na anayefasiri lugha ni karama tofauti. Kwa hiyo anayefasiri anaweza asinene kwa lugha milele, lakini yeye akawa anaweza kutoa tafsiri ya lugha ya yule aliyenena. Na huyu anayenena anaweza asiweze asitafsiri hata siku moja, lakini kuwepo na atakaye fasiri. Sasa kwa sababu kitu chote hiki kinadhibitiwa au kinakuwa controlled na Mungu, kinaendeshwa na Mungu, hakuwezekani kuwe na mnena kwa lugha
Alafu kusiwe na wakufasiri kwa sababu Mungu habeti. Mungu habeti kwamba ngoja tu anene alafu kama kutatokea mtu wakufasiri kama yupo Mungu. Sisi hatuulizi, Mungu haulizi kama sisi kwamba kuna ase fulani yupo hamna. Mungu anaelewa. Yaani kama tayari akiruhusu mmoja anene ujue wakufasiri yupo. Ukiona kanena wakufasiri hayupo ujue huyo hamna kitu. Haikuwa Mungu. Kwa nasema, basi pana tofauti za karama, bali roho ni yeye yule. Roho ni huyo mmoja, ila karama ziko tofauti tofauti. Anasema, tena pana tofauti za huduma. Sapo kuna mambo mawili, kuna karama na kuna huduma. Na watu wanataka kuchanganya, wakati mwingine wanachanganya hayo. Anasema, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kuna tofauti za kutenda kazi, mtu huyo anaweza kaa, huyu ni mchungaji na huyu ni mchungaji. Lakini utendaji kazi wao sio kwenye neno. Neno la Mungu ni lile lile. Lakini utendaji wao. Huyu mwingine labda akiongea anaongea upesi upesi, huyu mwingine anasisitiza zaidi mambo, huyu mwingine anaongea kwa upole. Namna hiyo, yani wanaweza kuwa na utendaji tofauti lakini roho ni yeye yule akiwatumia kila mmoja kadri alivyoumbwa. Naona. Anasema lakini kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa roho kwa kufaidiana. Kila kitu kila wakati ni kwa faida ya mwenzako. Ndio unajua ya kwamba huo, kwa sababu Roho Mtakatifu ni upendo wa Mungu mwenyewe. Hapo ndio unajua ya kwamba ili mradi tu ninachokifanya kinamfaidisha mtu mwingine, hicho ni cha Mungu. Maana mtu mmoja kwa roho apewa neno. Sasa tunaenda hapo pole pole. Mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima. Na mwingine neno la maarifa. Mwingine apendavyo roho yeye yule. Mwingine imani katika roho yeye yule. Hata imani ni karama. Kuna watu wana karama ya imani. Ana imani tu. Ana imani tu. Mkimtanguliza mbele kwenye mambo yanaenda kwa sababu ana imani sana. Unaona? Apendavyo roho yule. Na mwingine okay, apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. Sorry. Maana mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo roho yeye yule. Mwingine imani katika roho yeye yule na mwingine karama za kuponya. Mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja. Na mwingine matendo ya miujiza. Na mwingine unabii. Na mwingine kupambanua roho. Na mwingine aina za lugha. Mwingine aina za lugha. Na mwingine tafsiri za lugha. Unaona? Anayenena kwa lugha, mwenye aina mbalimbali za lugha, anayenena hizo aina za lugha hizo, huyo ni mwingine. Na huyu mwingine anaweza kufasiri lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Tusilazimishane kunena kwa lugha. Tusilazimishane. Mstari wa 28 inasema hivi. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Anauliza Paulo. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wanatafsiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Ndiye anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kwa hiyo Paulo anauliza, jamani, kwani wote wananena kwa lugha? Sasa wewe Paulo akishasema hivyo, kwa nini unang'ang'aniza watu wanene kwa lugha wote? Wewe unapingana na Paulo, usisahau. Jina lake liko kwenye kizingiti. Paulo ndio mtume, ndio aliyetumwa, ndiye mtu pekee ambaye atawaingiza mataifa kwenye lango lake. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hebu tutafute ukweli wa haya mambo. Tutubie yote tuliyofanya, kwa sababu wakati mwingine tumedanganywa, tumeambiwa tuseme asante Yesu, tumeambiwa
tuseme kikapu cha mboga, kikapu cha mboga, kikapu cha mboga, hivyo. Ungesema hivyo ingekuwa vile vile tu, haina tofauti yoyote. Na hayo ni mambo ambayo watu wanapitia wakati wa ujinga, lakini ujinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi, upasu kwenda tena katika ujinga ule ule. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba somo hili la leo litakuwa limetusaidia mahali fulani, na nitangulie kusema kama nilivyosema pale mwanzo, kusudi langu sio kumdhihaki mtu yoyote, lakini kujaribu kutikisa na kujaribu kuonyesha kile mimi ninachokiamini. Na nimesema una haki ya kukubaliana na mimi kuamini vyovyote vile unavyotaka au la. Kama utakuwa na swali lolote ambalo utaka kuuliza, ukitaka kupiga simu, unaweza ukapiga simu ya kwangu au yoyote ambayo utaiona mtandaoni. Kisimu ya kwangu ni 0692 784 111. 0692 784 111. Hiyo sio namba ya kutuma sadaka. Hatuhitaji hela yoyote ya mtu. Kwa hiyo usije ukatuma chochote hapo. Hapo ni mahali unaweza ukauliza swali kama unalo au vyovyote vile. Kama kuna kitu fulani ungependa au umebarikiwa na hii somo au ungependa kuuliza kitu fulani, labda unataka ufafanuzi zaidi, Mungu akubariki. Asante, Mungu akitujalia tena. Somo litakalofuata baada ya hili sasa, tunataka kuzungumzia kuhusu watu ambao wanamtumikia Yesu bila kuwa ni mapenzi yake. Watu ambao wanajaribu kumtumikia Yesu nje ya mapenzi yake. Wanahangaika, wanafanya mambo mengi sana, lakini ni nje ya mapenzi yake. Hao ambao naona ya kwamba wana haki katika somo hilo kuitwa machawa wa Yesu, ambao baadaye wataishia kupata hasara pamoja na kujaribu kujifanya chawa wa Yesu. Mungu awabariki sana, tusubiri somo linalokuja.